Ndugu mtazamaji na msikilizaji, siku hii ya leo ningependa tuweze kujadiliana jambo nzuri tu, jambo nyeti sana, especially wakati huu ambapo watu wako kwenye sherehe za msimu wa Easter. Na watu wengi wamedhani ya kwamba mambo ambayo yanaitananishwa na Easter na Pasaka ni vitu viwili vilivyo sawa sawa, ama ni kitu ambacho ni sawa. Ningependa kukwambia kwamba haya ni mambo mawili ambayo yamesumbua watu wengi. Na kabla ya kuanza lolote, kama vile Biblia inatuambia, kabla ya mambo yote, katika Timotheo wa kwanza 2:1, kabla ya mambo yote ni maombi. Tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, tunakushukuru masaa haya ya jioni tunapoenda kujifundisha neno hili ambalo ni nyeti sana katika maisha ya kila mmoja wetu. Tupe Baba akili na roho ya kuelewa, ukitufundisha kupitia Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo ningependa kufundisha swala tu kidogo linalohusiana na Pasaka. Ni mambo mengi ambayo ningeweza kueleza, lakini kwa sababu ya muda, nitataka watu wengi watakapochangia kwenye mtandao, wale watanifuatilia katika Facebook yangu ama katika YouTube yangu, mtaweza kupost comment zenu pale chini, nitajibu maswali yenu yote na nitaweza kueleza mafungu mengi ambayo labda nimeacha katika fundisho hili la leo. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja tuweze kuangalia swala hili la Pasaka, Yesu mwenyewe alilichukulia vipi. Alafu pia tuweze kulinganisha, tujue ya kwamba je, jambo hili linaloitwa Easter liko wapi kwenye Biblia? Utagundua ya kwamba jambo hili linaloitwa Easter haliko, isipokuwa tu labda katika wale wapagani, kama vile katika wakati wa wale maafisa wa Kirumi, ambapo ilianzia pale neno hili la Kirumi la kipagani katika jina la Easter. Utalipata katika Biblia ya King James Version, wameomba neno hilo katika Kirumi, wakaliita pale katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Huenda nisinukuu hiyo, lakini nataka kukueleza maana halisi ya Pasaka na jinsi wa Kristo tunastahili tusherekee Pasaka hii. Na je, Pasaka hii inastahili iwe katika mwezi fulani tu, ama Mungu ama Yesu angependa tuweze kusherekea Pasaka hii kwa njia gani? Ningekupeleka moja kwa moja katika kitabu hicho cha Mwanzo, acha samani, kitabu cha Kutoka sura ya 12, baada ya Mungu kumwambia Musa na Haruni wawatoe wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, nchi ile ya Misri, wakawafanyia ishara takriban zaidi ya 10, ndiposa Farao moyo wake ukazidi kuwa mgumu. Mwishowe Mungu akamwambia Farao ya kwamba nitaonyesha nguvu zangu kwako. Ikabidi Musa amwambia kwamba tutawatoa wana wa Israeli pale. Mungu akamfanya moyo wake kuwa mgumu, ndiposa Farao akaambia Musa na Haruni, sitaki kuwaona uso wako wenu tena, tokeni kabisa. Mungu akamwambia, usiku huu wa leo malaika atapita katika nyumba za wana wa Israeli, atapita juu, lakini kwa Misri atawaua wote. Akawapa masharti. Masharti iliyokuwa ni ya kipekee katika sura hiyo ya 12 ni kwamba lazima wamchinje mwana kondoo asiyekuwa na hila, waweke damu yake katika miimo na vizingiti vya mlango ya nyumba, ili malaika anapokuja kupita, anapoona ile damu anapita juu yake, yani kwa Kiingereza ni Passover. Kwa hivyo hiyo sherehe ilitimia na malaika wakawaeka hai wana wa Israeli waliokuwa ndani ya nyumba baada ya kuona ile damu. Ile jambo lilifanyika mpaka wakati wa Agano Jipya, na ilikuwa inafanyika kila mwaka mara moja. Unaposoma katika sasa Agano Jipya, baada ya Yesu Kristo kuja, ambaye ni mwanzilishi wa Kikristo ama Ukristo wetu, unapata ya kwamba katika kitabu hicho cha kitabu hicho cha Yohana 13, hapo sasa nimefika, Yohana 13 inasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye hali aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Yesu wakati wa sikukuu hiyo ambayo ilifanyika mara moja kwa mwaka, sikukuu hiyo ya Pasaka iliyokuwa kifanyika kwa Wayahudi, akaamua anaanza kitu kipya. Sikukuu hiyo ya Pasaka Yesu akafanya kitu gani? Mstari huwa wa pili, hata wakati wa chakula cha jioni, na ibilisi amekwisha
kumtia Yuda mwana wa Simeoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa ile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simeoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utafahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simeoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu wala hata na mikono yangu na kichwa yangu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote, maana alijua yeye atakaye msaliti. Hivyo alisema, sio nyote mlio safi. Mstari wa 12, bali alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, aliwaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa, sikia Yesu sasa, basi ikiwa mimi niliye mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana ninyi kwa ninyi. Siku hiyo ya Pasaka, Yesu akaanzia jambo mpya ya kutawadha miguu wanafunzi wake. Na sio hiyo tu, hata baada ya Petro kutaka kukataa, akamwambia hauna ushirika, kumaanisha tunapotaka kuwa ushirika na Yesu lazima tutawadhane miguu. Kwa hivyo Pasaka yetu haiashirii kufanya sherehe, kusafiri huku na huku, kukula, kuchinja, kufanya sherehe za pale na pale za mulo, bali inabidi kutawadhana miguu. Baada ya Yesu kutawadhana miguu, ikafika sasa wakati wa kula ule mkate. Nitakupeleka katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 26. Mathayo 26, nitakupeleka moja kwa moja hadi mstari wa 26. Alafu tusikie, baada ya Yesu kutawadha miguu na akasema, kama yeye ambaye ni Bwana wetu alitawadha miguu wanafunzi, sisi wa Kristo lazima tutawadhane miguu wakati wa kula hii Pasaka. Mstari wa 26, Mathayo 26 inasema, nao walipokuwa akila, Yesu alitoa mkate. Na tunaongea hapa mkate usiotiwa chachu, maana ilikuwa ni Pasaka ya mkate usiotiwa chachu. Naye alipokuwa akila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Kwa hivyo Yesu anataka kutoa, anatoa mkate, anasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote katika hiki. 28, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Unasikia hiyo? Yesu alitoa mkate. Sasa sena sio kuchinja mwana kondoo, sio damu ya watu ya kondoo tena, bali Yesu anasema, huu ndio mwili wangu, ninautoa badala ya yule kondoo, mune kondoo, sasa ni mwili wangu. Ya pili, badala ya Yesu kusema ya kwamba anatoa damu ya wale kondoo wengine, yeye Yesu mwenyewe akiwa mwana kondoo wa Mungu, unasikia, akiwa mwana kondoo wa Mungu, Yesu mwenyewe akasema, twaeni kikombe kile, akasema, munyweni hii, kikombe kimoja, nyweni nyote katika hili. Kuna makanisa mengi wanapofanya Pasaka, unapata ya kwamba mchungaji wao ama yule kiongozi wa dini anachukua kile kikombe, yeye peke yake anakunywa, anatumbukiza zile mikate anatumbukiza, anawapatia washiriki, lakini kikombe anakinywa yeye mwenyewe. Lakini Yesu katika mstari wa 28 anasema, nyweeni nyote katika hiki.
Kwa hivyo, washiriki wote lazima washiriki kila kitu kiko ndani ya kikombe. Lazima wote wakule hule mwili wa Yesu. Na inatengeneza ni mkate moja, unakatakato kwa ajili ya wengi. Yesu ni moja, mkate ni moja. Yesu ni moja, damu yake kikombe ni moja. Unaweza kuniuliza, je, nikikunywa juice, nikikunywa soda, nikikunywa chai, inaweza kuwa sawa sawa? Mstari wa 29 Yesu anasema, lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu. Kwa hivyo lazima iwe ni uzao wa mzabibu. Sio juice yeyote ile. Sio kwenda kwa duka umwambie atilete juice, juu lete mango, lete passion, lete soda ya Fanta. Ni lazima iwe ni uzao wa mzabibu ambao lazima tuunywe. Na sio hilo tu. Yesu anapotupatia hile, anatuambia kwamba nyoeni nyote katika hili. Je, Yesu alipotoa agizo hilo wakiwa wana wanafunzi, alipoenda mbinguni, hii kitu kiliendelea ama ni kitu kiliishia wakati Yesu alifanya na wanafunzi, ama iliishia hapo na ikaisha? Itatupeleka moja kwa moja mpaka kitabu cha Wakorintho ni wa kwanza. Tuende moja kwa moja mpaka kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11. Nitakupeleka mpaka Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na nitaanza, samahani, Wakorintho wa kwanza sura ya 11, nitakupeleka kuanzia hiyo aya ya 22 nasema, je, hamna nyumba zenu za kulia na kunywea, au mnanidharau kanisa la Mungu na kuwatahadharisha hao wasio na kitu? Nawaambieni ninawaambieni ni wasifu. La, si wasifu kwa ajili ya hayo. 23. Maana, huyu ni Paulo anaongea. Na ujua Paulo hakuwa wakati Yesu anafanya ile. Lakini baada ya kuzaliwa upya, baada ya kukutana na Yesu, na Paulo kubadilishwa kutoka Sauli mpaka akawa Paulo, huyu tunayeongea juu yake sasa, Paulo, akiwa mtume wa Yesu Kristo, aliyezaliwa na Mungu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, akaja akiwa imejaa Roho Mtakatifu, akatuandikia kwa 23, akasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana. Hajasema nilifundisha na kina Petro ambao walikuwa ndani ya Pasaka ile. Hajasema nilifundisha na kina Yohana. Ama nilisoma vile Theophilo aliandika katika kitabu kile cha Luka ama cha Matendo ya Mitume. Anasema hivi, nalipokea kutoka kwa Bwana nilichowapa ninyi. Ya kwamba Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, 24, naye akiisha kushukuru akamega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. So tunapofanya kula mkate huu sio tiwa chachu, tunafanya kwa ukumbusho wa Yesu. Sio kwenda kwa mwenye mabarabara na kuanza kubeba msalaba. Ni wakati tunapokula mkate huu ambao ni mkate wa Yesu Kristo, wakati tunaoukula ndipo tunaonyesha, tunamdhirisha Yesu Kristo. Tunafanya ukumbusho wa kifo cha Yesu. Sio kubeba misalaba, sio kukula chapati, kukunywa juice, kukula mikate, nyama choma na kila kitu na masherehe. Sio wakati wa kwenda kufanya sherehe za kuchinja mbuzi, kukimbia makanisani kwenda kuomba. Ni wakati wa kukula mkate usiotiwa chachu. Na wendo kaniuliza, tunakula mara ngapi? Nitakwambia hayo kwenye Biblia. Mstari wa 25. Samahani kwanza, nimalize mstari wa 24. Nasema, na akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivyo hivyo, baada ya kula, akakitoa kikombe. Akasema, kikombe hiki ni agano jipya kwa damu yangu. Fanyeni hivi mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa hivyo, tunapokula mkate usio chachu na kukunywa kikombe ambayo ni uzao wa mizabibu ulio fresh, tunapofanya hivyo, tunafanya ukumbusho wa Yesu Kristo. Anasema, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Sikiza sasa 26. Na nataka usikize sana 11:26 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Sikiza vizuri, usije ukauliza swali hapo. Mstari wa 26. Maana kila, umesikia ndugu yangu, umesikia dada yangu hivi, anasema, maana
kila mlapo huu kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Sio mwezi wa 4. Sio mwezi wa 3 kisha ama mwezi wa 4 hapo ikianzaanza mpaka leo. Amesema kila mlapo ama kila mlapo na kunywea kikombe hiki, kila mlapo mkate huu na kukinywea, kila inamaanisha ila ule leo, ule kesho, ule wiki ijayo, ule Januari, Februari mpaka Disemba. Inamaanisha kila mlapo, kama wewe ni Mkristo na unataka kutangaza ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, lazima uwe ukimega mkate na kukinywea kidivai kila wakati. Uenda ukaniuliza, hee, hiyo Paulo alisema, wanafunzi walifanya hivyo, itanipeleka moja kwa moja mpaka kitabu cha Matendo. Naomba kitabu cha Matendo sura ya 2, na nitasoma aya 42 na kuendelea. Inasema hivi, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na kwa ushirika, na katika kumega mkate na kusali. Umesikia hiyo? Wakawa wakidumu. Sio wakawa wakingoja kila mwaka mwezi wa 4. Wakidumu katika fundisho la mitume, ambayo kila mafundisho, kila wiki tunapata mafundisho ya Biblia juu ya kila mafundisho walitumwa. Na tunapata kila wiki, kwa wale ambao tunaenda Sabato na wale tunaenda Jumapili, kila wiki tunapata mafundisho, tunapata ushirika, na tunasahau kumega mkate. Kumaanisha nini? Wanafunzi wa Yesu walimega mkate kila wakati walipofundishwa, kila wakati walipokuwa wakimega mkate, wakifundishwa, wakiwa na ushirika, na katika kusali. Kila wakati unapoenda kushirika wana washirika wengine, kila unapoenda kanisani, kila wakati unapoenda kufundishwa, na kila wakati unapoenda kusali kanisani, lazima ukumbuke kumega mkate. Sio mwezi wa 4. Mwezi wa 4 ulitoka wapi? Hiyo imambo ilitoka katika kipagani, wakawa wameelekeza Wakristo katika sehemu moja. Lakini Yesu mwenyewe katika neno lake amesema kila mulapo na munywapo. Hiyo kila wakati ni ambapo wanafunzi wanasema walidumu katika jambo hilo. Na unaposoma katika sura ya 4 pia, wanafunzi wa Yesu waliendeleza jambo hilo hilo hilo. Na ukiangalia vizuri kabisa, mstari wa 32 katika kitabu cha Matendo ya Mitume inasema, na jamii ya hawa waaminio walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mtu yeyote aliyesema ya kuwa alihitaji kitu chochote alicho nacho na ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi na kwa neema nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Mstari wa 34, wala hapana mtu miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja na nyumba waliviuza, wakaleta thamani yote vitu vyote walivyoviuza. 35, wakaweka miguuni pa mitume kila mmoja, akagawia kwa kadri walivyohitaji. Unaona, wakawa naenda wakiuza vitu, wakawa naenda wakishiriki nyumba kwa nyumba wakimega mkate, kwa sababu walizifuata amri za Yesu Kristo. Ndugu yangu mtazamaji, ninapomaliza nataka kukuambia hivi, Pasaka haihusu siku moja mara moja kwa mwaka, inahusu kila wakati tunapokuwa ushirika. Mitume wa Yesu walizunguka nyumba kwa nyumba wakimega mkate. Wanatoka kwa huyu, wanaenda kwa yule wakimega mkate. Kama walifanya siku kwa siku, wewe ni nani unayefanya mara moja kwa mwaka? Nani alikufundisha hiyo? Tena kwenye Biblia gani? Katika Agano Jipya tunafanya kila wakati. Agano la Kale walifanya mara moja, kwa sababu Yesu hakuwa amekuja ambaye ndio picha halisi ya Pasaka. Kitabu ninachomalizia ni kitabu cha Wakorintho. Nitakupeleka Wakorintho wa kwanza 5:7. Alafu tuweze kumalizia pale. Basi jisafisheni mkaondoa ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kwa maana vile hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Kwa hivyo Pasaka wetu sasa ni Yesu. Hatufanyi ile mara moja kwa mwaka. Tunafanya sasa kila wakati tunapokusanyika kufanya ushirika, kusoma neno, kusali, pia lazima
kuwe na kumega mkate. Naomba Mungu aweze kukusaidia sana unapotafakari hili na kuondoa katika fikira zako zile mambo za Easter. Easter na Pasaka ni mambo mawili tofauti. Ninaongea juu ya Pasaka ya Yesu Kristo, ambaye Pasaka wetu ni Yesu Kristo. Mungu akujalie sana tunapoenda kuomba. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa muda mfupi ambao tumepata na msikilizaji kujifundisha. Kuna wengi walio na maswali, Bwana ukaweza kuadhihirisha katika mafungo na maandiko matakatifu kupitia Roho yako Mtakatifu. Na wale Baba ambao tutazidi kushirikiana katika maswali na majibu, uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Mungu akubariki.